Funga mkono wako hivi, tembeza tena. Hapo nyuma, tembeza tena. Hapa mbele pia kuna mikono, tembeza tena hivi. Twende hivi. Chute tena. Ona jirani, ona huyu wa red huyu wa red huyu. Hata ona wakati wa yale unaona? Atuna hivi tena hivi. Twende hivi. Hii baada kwanza imekuwa ya moto. Twende sasa. Wafute kuchekwa. Wafute kuchekelewa. Yesu achibuke tena. Sema amechibuka. Amechibuka. Shangilia kwa Yesu. Thank you.
Hallelujah.